Tumekuwa na mkutano mzuri sana na wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Ulaya katika sekta ya kilimo. Mkutano huu umeongozwa na kitu kinachoitwa European Business Group ambao wamepanga na tukubaliana tuje tukutane ni wasikilize hasa wale ambao tayari wameshawekeza hapa Tanzania, watueleze kwenye kilimo ni nini zaidi inabidi tufanye kuhakikisha kwamba uwekezaji unaongezeka. Tumekaa tumewasikiliza maeneo mbalimbali ambayo tungependa waendelee kuwekeza, kwa mfano tu kwenye kilimo cha alizeti na kukamua mafuta, kuzalisha mafuta ya kula kwa ajili ya kuuza, katika uzalishaji wa mbegu hapa nchini, katika uzalishaji wa mboga, katika uuzaji kwenda nje. Kwa hiyo tumezungumza vizuri sana. Nimewaomba na kuwaalika wawekeze hapa nchini. Kwanza kwenye kilimo, kwa sababu ardhi tutakuwa na mpango mzuri kuhakikisha kwamba wanapata ardhi, na kwanza hilo, lakini pili kwenye logistics, hasa kwa ajili ya kuuza bidhaa za mboga nje. Watu wengi wanalamika kwa nini tunalima parachichi lakini zinauzwa kupitia nchi jirani badala ya kuuza hapa nchini. Kweli kwamba kulikuwa na wawekezaji walikuja wanataka kuwekeza kwenye kitu kinachoitwa cold chain. Kuhakikisha kwamba mtu akiwa Njombe anataka kuuza parachichi lake Ulaya, anaweza kasafirisha mpaka Dar es Salaam na kuuza nje. Kwa hiyo nimewaalika waje warudi tena, wale wawekezaji wengine wameenda Ethiopia wanafanya vizuri, ili waje wawekeze hapa nchini. Tuhakikishe kwamba wakulima wetu wa matunda na mboga ambao wanataka kuuza Ulaya wanaweza kauza moja kwa moja. Nimewaalika kwenye agrochemicals kwa ajili ya uzalishaji wa mbolea na viuatilifu. Kwamba tuna uhitaji mkubwa sasa hivi, tunatumia karibu tani 700,000 kwa ajili ya mbolea, lakini ukweli ni kwamba tunatumia kiasi hicho kwa sababu ya watu ambao wana uwezo wa kununua mbolea hiyo. Lakini kama bei ingeshuka tungeweza kutumia mbolea zaidi na ingeweza kaongeza uzalishaji mkubwa zaidi. Na tumepata mawazo mazuri sana namna ya kuhakikisha kwamba tuna facilitate hilo linaenda vizuri. Nimewaalika waje kuwekeza katika kuchakata mazao. Kuna mmoja hapa ametueleza ana kiwanda cha kuchakata korosho kiko Zanzibar. Tumekubaliana kutazungumza vizuri zaidi ili atueleze ni nini serikali ifanye tuongeze viwanda hivyo badala ya kuchukua korosho zipelekwe nje kwenda kubanguliwa alafu ziuzwe nje ya nchi ya tatu. Tungependa sana tuhakikishe kwamba wanaozichakata korosho hizo wanachakata hapa nchini alafu wanalipeleka soko la Marekani moja kwa moja, wanapeleka Ulaya moja kwa moja badala ya kupeleka India au Vietnam alafu kutoka kule ndio korosho hiyo inauzwa. Na wenyewe vile vile wameonyesha kwamba wako tayari kuja kuwekeza na sisi tusonge mbele. Kwa hiyo ni mkutano mzuri na kwa kweli nilipenda nisikilize changamoto ambazo wanapambana nazo. Kesho natembelea mashamba ambayo yamefungwa kwa sababu ya changamoto ambazo walizipata hapa katika kuwekeza katika kilimo. Na naamini nikitoka hapa nitatoka na hizo changamoto, tutaenda kuzifanyia kazi, tutajitahidi kuzitatua kadri tuwezekanavyo ili tuongeze uwekezaji katika sekta ya kilimo. Tumezungumza vile vile mambo ya agrofinance. Ni vipi tunaweza kupata fedha za kutosha kama mtaji kwa ajili ya kilimo. Mwekezaji mmoja ametueleza hapa kwamba ukitaka kujenga kiwanda cha kuchakata, hela unazozihitaji sio kwa ajili ya kuweka mtambo, lakini hela kwa ajili mtaji wa kufanyia kazi, wa kununua mazao kwa mwaka mzima na kuchakata. Ni kazi ngumu sana. Na mwisho kabisa nimewaalika kwenye mkutano wetu ambao tutafanya Singida, baadhi yao waje washirikiane na sisi kuhakikisha kwamba tunaenda kutatua tatizo la mafuta ya kula hapa nchini. Labda kuna kitu kimoja ambacho wamekisema hapa na nyinyi mmekisikia. Wamezungumza hawa wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Ulaya. Wamesema ni aibu Tanzania inategemea sana kununua mbegu kutoka nje, wakati Tanzania ni nchi ambayo ina mazingira mazuri zaidi ya kuzalisha mbegu kwa ajili yetu sisi na kuuza nje. Kwa hiyo wamenieleza zile changamoto wanazozipata, hilo wanashindwa kuongeza uzalishaji wa mbegu hapa nchini, nimezibeba. Tutaenda kuzifanyia kazi na kwa haraka sana kuhakikisha kwamba tunazitatua na tunaanza kuzalisha mbegu. Ikiwezekana ikifika 2025 Tanzania ijitegemee kabisa kwa mbegu, kwa maana kwamba tuwe net export. Hata kama tunaagiza mbegu nyingine kutoka nje, lakini thamani ya mbegu tutakazoziuza nje iwe ni kubwa kuliko zile ambazo tunahitaji kuzinunua. Kwa hiyo tunaandaa sasa sheria ya kilimo ambayo ilishaandaliwa rasmi, haikwenda mbali. Tuangalie namna ya kuhakikisha kwamba kweli maeneo ambayo yanahitaji kuwa ya kilimo, ardhi ile inatengwa kwa ajili ya kilimo, bila kuacha maendeleo ambayo wakati mwingine yanakuwa kama ni holela tu. Ardhi ambayo inafaa kwenye kilimo inakuwa ya ujenzi. Kwa mfano, mkoa wa Dodoma sio kila mahali unaweza kulima zabibu. Ardhi ya kulima zabibu iko zaidi karibu na pale mjini. Sasa tukiacha ardhi yote ikachukuliwa na kilimo cha zabibu kitaisha kabisa hapa nchini. Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli kufanya hivyo. Lakini cha pili ni kwamba kama unavyoona Mheshimiwa Rais juzi hapa katoa ruhusa kwa vibali vya wawekezaji wengi tu kwa ajili ya kuwa na ardhi kuanzia Lindi, Pwani na kadhalika kwa ajili ya wawekezaji. Kwa kuna ufanisi mkubwa umeongezeka sasa hivi katika utoaji wa ardhi. Tatu, sisi mimi nilikuja hapa kutembelea kampuni ya Sitco ambayo ilikuwa inahitaji ardhi kwa ajili ya kuwekeza uzalishaji wa mbegu. Nilivotoka hapa tulizungumza na mbunge wa Peramiho Mheshimiwa Jenista Magama, alitusaidia, tumeshapata ardhi, tumeshaunganisha, wanakwenda kuwekeza shamba kubwa la mbegu kule Peramiho. Kwa sasa hivi tunajaribu kuongeza kasi ya kutatua changamoto kama hizo. Lakini hatimaye yote kwa kweli ni kuhakikisha kwamba tuna mpango mzuri wa ardhi kwa nchi nzima. Ardhi ya kilimo ifahamike na tujue ardhi ipi inaweza ikatumika kama mtu anatafutia kuwekeza. Akifika tu anafanywa taratibu, anaipata ile ardhi anaweza kuwekeza. Tutafanya kazi hivyo pamoja na wizara nyingine kutatua changamoto hizo. Chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilicho Pombweni jijini Dar es Salaam kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Muombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Muombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nishozi.com au muombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.